Joyce, nini wana kama mzingua? Emma, yani wewe mda wote na simu. Naomba uoshe vyombo na kuenda nikirudi nikute vyombo vimeshaoshwa. Mama, mbona hujamwambia huyo? Huyu si mtoto wangu. Anafanya huyu na unachofanya wewe unaona viko sawa? Ninachotaka vyombo vioshwe, natoka sasa hivi narudi, wala hapo nikuta vijaoshwa. Sasa hivi nisubiri.
hapo. Pia inatupasa tumuombe. Manake anakuelekea sipo. Hongera sana mwanangu kwa jinsi ulivyo. Najivunia kuwa na wewe. Ila ni mwenzetu na ni dada yako, tusimtupe. Tufunge na kuomba kwa ajili yake. Natumaini Mungu atamsaidia. Karibu mtajitahidi kumuombea. Haya mwanangu. Kaendelee na shughuli zako. Haya ma. Kwa umelegea hivyo? Na matatizo? Matatizo ni? Na ujauzito wako. Nini? Na ujauzito wako. Ujauzito wangu? Ndiyo. Mimi huyo? Eee, sikuwa ni nani, si ndio mpenzi wangu. Hivyo nasema kweli au unanitania? Kweli, na mimi naogopa mama akijua mimi nitafanyaje. Utani mwingine stachi, sawa.
Hata mimi nakwambia kweli unaniambia utani. Kweli, twende hospitali sasa ukapime uone. Mimi sikiliza. Hebu acha utani wako. Sio utani John kweli na ujauzito afu mimi naogopa mama akijua. John sikiliza. Sasa mimi nanihusu nini labda? John ujauzito ni wa kwako. Siwezi nikakusingizia ndio mpenzi wangu afu mimi sina mwingine. Acha kumchezea akili yangu. Ndio ni kweli tuweze kuzingizia. Sasa sikia. Fanya mpango ujauzito toa. Nini? Sasa unashuka nini? Naogopa. Wanakufa. Sasa unaogopa unafikiri mimi nitafanya nini? Fanya tu njia nyingine. Unafikiri mimi nitafanya nini sasa? Fanya tu njia. Basi baki nao mwenyewe. Unafikiri mimi nina mpango wa kuzaa sasa hivi? Ndio ni simfanyie hivyo. Mimi sina mpango wa kuzaa mama, nisikilize kwa makini. John, usinifanyie hivyo. Nitoe nitakufa John, nataka nife. Kaufi wangapi ametoa bwana? Wangapi ametoa Jafu? Wewe una nini ufu? Kama unanipenda mimi. John. Kama unampenda John, katoe ujauzito. Tofauti na hivyo usinijue. Kwa unaenda kutoa. Sawa. Sasa tufanye mpango. Nafikiri ili swala sio la kuendelea kukaa. Twende sasa hivi tukatoe. Sasa hivi. Sasa hivi. Kwani bana tutaaga. Twende bana, sasa kuaga nini bana? Tutarudi. Jana ile mimi nitakufa mwenzio. Kufi wangapi ametoa? Amini kwa. Amini, sawa? Jana nitakufa mwenzio. Lakini njoo tuende bora nipende utanio. Napenda ndio, lakini mimi sina mpango na mtoto sasa hivi. Eh? Njoo tunifanye hivyo. Sasa sikia. Nimekupa nafasi hii. Hutaki sema, utemana na mimi. Mimi nina mpango wa kuzaa sasa hivi. Mtoto. Najuta mimi. Sikia. Najuta. Elewa basi, acha kulia kishamba. Twende tukatoe ujauzito kama unataka kubaki na mimi. Mimi nilikuwa nakupenda John, nimefanya yote kwa ajili yako. Hata mimi nakupenda lakini sio mimba. John, umenilibuni wewe. Nikamdharau mpaka mamangu John. Usiniache John. Nimekupa nafasi. Sikia, unaogopa wewe baki na mimba yako. Yusi nijue. Yusi nijue. Sawa, nimekubali tena. Sasa sikia. Sasa hivi tuondoke. Sawa eh?
mimba.